Kule Juja ni kuwa wakazi wa Juja, kaunti ya Kiambu, wanatoa wito kwa serikali ya kaunti na ile ya kitaifa kuingilia kati na kuwaokoa kutokana na fisi wanaorandaranda katika eneo hilo. Katika kipindi cha miezi miwili iliyopita, watu wawili wameuawa katika visa tofauti vya uvamizi wa fisi kwenye vijiji vya Witeithie na Nyakaba. Wakazi hao wanaonya dhidi ya kukaa nje saa za usiku ili kuepuka kushambuliwa kwa urahisi. Wakazi wa hapa wamekuwa wakiishi kwa hofu baada ya vifo vya watu wawili katika muda ya miezi miwili iliyopita kutokana na uvamizi wa fisi. Uvamizi huo umesababisha mambo kuwa magumu na kutishia hali ya kawaida kwa wakazi hao, ambao sasa wanataka serikali kuu na ile ya kaunti hiyo kukabiliana na tatizo hilo haraka. Fisi kila wakati unasikia imekula mtu. Fisi kila wakati umesikia iko kwa nini ya mambuzi na kumekula buzi. Watoto huku wakienda shule inabidi waamke mapema uwapeleke. Kifika saa moja, saa mbili, fiti ndio zinatokea, unasikia tu sikiguruma. Lazima uzidikishe mtoto wako na pia wewe uko katika ile hatari, maana huwa tunawaona wale fisi live kutoka 6 hata 7 tutawaona tu. Wanaosherehekea wamehimizwa kutolewa zaidi ili kuepusha kuvamiwa na fisi. Kuwa katika hali ya kujichunga maisha yako, enda mchana chukua kitu kidogo alafu kisha urejee nyumbani, maana tunakuhitaji siku ya kesho. Kuwekwa kwa taa za barabarani kumetajwa kama suluhisho muhimu katika kukabiliana na tatizo hilo. Yusufar Darubini.